Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Naitwa Fred Kiprop Naibe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mkubwa ambao ametujalia tena kwa ushiriki neno lake la tumaini katika maisha yetu. Neno letu la leo linapatikana katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Maneno haya ya Yoshua yalinakiliwa katika mwaka wa 1380 kabla ya Kristo, na yalikuwa yananakiliwa kwa wale washindi ambao walikuwa wamesalia baada ya kutoka katika ule mji wa Misri kuelekea Kanani. Musa baada ya kuandamana pamoja na wao ilifika sana wakati ambapo wakati wake ulikuwa umeisha katika ulimwengu huu, na baada ya kufa kwake Mungu alimchagua Yoshua ili akaweze kuelekeza hao watu kufuka mji wafike katika ule mji wa baraka. Walipofika ngambo ya Yordani, Yoshua alipotazama mbele mambo yalikuwa magumu, na akaona ni vigumu sana kufika katika sehemu hiyo, maana kulikuwa na vikundi na watu ambao walikuwa michipanga sehemu ile na walikuwa wanaishi katika sehemu hiyo, na ingekuwa vigumu sana kupata nafasi katika sehemu hiyo ya kuishi, kwa sababu lazima kungekuwa na pikano ama vita ili ya kwamba waweze kupata mahali pa kuishi. Na katika hali hiyo Mungu alimtia nguvu Yoshua, maana ndiye aliyekuwa kiongozi wao. Akamwambia maneno haya ya kwamba, ni mimi niliyekuwa Mungu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Maneno haya yalikuwa ni maneno ya kutia moyo katika maisha ya Yoshua. Lakini nasi tunapoishi katika ulimwengu huu, kuna mambo mengi tunayokumbana nayo. Kuna wengi ambao wameshindwa katika safari, lakini sasa ni wakati wetu ambao Mungu ametuandaa mioyo yetu. Kunalo lile jambo ambalo Mungu aliona ndani ya mioyo yetu, akaona ni bora sisi kukamilisha safari ambayo alianzisha kutoka kwa wenzetu. Na katika njia hiyo ya kipekee Mungu ametuchagua sisi ili tuweze kupikana, tuweze kusimama. Haijalishi ni mangapi tunayeona mbele yetu, haijalishi ni mangapi tunayeshuhudia, haijalishi ni mangapi tunayapitia sasa, lakini ni neno la tumaini siku ya leo ya kwamba ni Mungu ndiye aliyetuamuru katika safari hii, ni Mungu ndiye aliyetuamuru katika haya yote ambayo tunakumbana nayo, na ni yeye Mungu ameahidi wakati huu ya kwamba tusiogope wala tusifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wetu yupo pamoja nasi kila tuendako. Ninakutia moyo ndugu yangu unayenitazama ya kwamba usivunjike moyo wakati huu. Kunayo mengi labda ambayo unaona milima ndani ya maisha yako, lakini nataka nikutie moyo katika neno hili ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika hali zote. Labda unasimamia jamii na familia, unaona kuna magumu unayapitia, lakini siku ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba Kristo yuko pamoja na wewe. Labda unasimamia kondoo zake malishoni, umeona ya kwamba maisha yanakuwa magumu, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba jitie moyo katika maneno haya, maana Mungu ndiye aliyekuamuru na yeye ndiye anayekupikania. Labda uko katika magonjwa na unaona ya kwamba unaweza ukashindwa, nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na unaenda kushinda na kutenda makuu katika maisha ambayo amekujalia, na unaenda kufikia mahali ambapo Bwana amekuitia juu ya maisha yako. Jitie nguvu katika neno hili siku ya leo na katika siku zijazo ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika hali zote ambazo unapitia, katika pingamizi zote, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na Israeli walikuwa na vita mbele yao, lakini Mungu aliwatia moyo ya kwamba niko pamoja nanyi, maana ni mimi niliwaamuru. Bwana amekuja kwa wakati kama huu. Jitie nguvu katika neno hili na usimame naye katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana
Amen.